Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salga opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, baada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mispa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana unapojiunga nasi. Leo nataka kuleta ujumbe ambao kati ya zile ujumbe ambao tulikuwa tunasema kwamba Mungu ni Mungu wa kutengeneza njia mahali hakuna. Leo ninataka kuleta ujumbe ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anakutana na mahitaji yetu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anakutana na mahitaji yetu. Wakati mwingine tunapitia changamoto katika maisha, na saa zingine tunaona kana kwamba Mungu hajui tunapitia mambo haya, ni kana kwamba Mungu amenyamaza. Lakini nataka kukuambia kwamba Mungu tu ndiye anaweza kusuluhisha hiyo haja ambayo wewe inakusumbua. Bwana asifiwe sana. Wanadamu watajaribu hapa na pale, lakini it is only God. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo moja nataka uelewe ni kwamba Mungu alifahamu wewe, kama vile maandiko inasema, hata kabla hujaumbika katika tumbo la mama yako. So Mungu alikujua. Baada ya Mungu kukujua, akawa na mpango wa maisha yako. Na kila mtu ako na destiny. Bwana asifiwe sana. Na hii destiny inapitishwa majaribu. Bwana asifiwe sana. Tangu uzizaliwa maisha yako imejaa na handles, ma roadblocks. Siku moja ulikuwa unaenda hivi ukakuta hiyo njia imefungwa, ukageuka. Ukaenda hii ukakuta hiyo pia imefungwa, ukageuka. Ukaenda hii nyingine. But the truth is, pahali huko sio mahali ulikuwa 10 years. Bwana asifiwe sana. There is some progress hata kama umepitia changamoto. Ndio tusome maandiko, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 9 hadi 13. Maandiko inasema, wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye. Akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao, mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kana, na dhiki nyingi, wala baba zetu hawakupata chakula cha kuwatosha.
Hata Yakobo aliposikia ya kwamba huko Misri kuna nafaka, akawatuma baba zetu mara ya kwanza. Hata safari ya pili, Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake, jamaa za Yusufu ikawa dhahiri kwa Farao. Bwana asifiwe sana. Nataka tujifunze mambo kadhaa yanayohusiana na maisha ya huyu kijana ama huyu mtumishi wa Mungu mkuu sana ambaye anaitwa Yusufu. Maisha ya Yusufu ni maisha ambayo yanakueleza waziwazi ya kwamba Mungu akisema utakuwa hiki, lazima utakuwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi utapitia nini, changamoto gani, but so long as Mungu mwenyewe ametamka, amekusudia kukufanya uwe hiki, hicho ndicho utakachokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wapende, wasipende. Tunajua tu habari ya Yusufu ni kijana ambaye aliota ndoto na mara mbili, na Mungu akamuonyesha ya kwamba atakuwa mtu mkuu sana. Katika ndoto hiyo ya kwamba atakuwa mtu mkuu sana, hata yeye Yusufu hakuielewa, na basi akaenda kuenda kushiriki na ndugu zake. Na hata na baba zake hawakumuelewa. Yeye hakuielewa, na hata ndugu zake na hata baba yake hakuona kama hiyo ni ndoto ya ukweli. Bwana asifiwe sana. The reason is baba yake hakuamini vile huyu kijana anaweza kuja baba yake kumuinamia tena. But the truth is ni kwamba hilo lilikuwa ni neno la Mungu ambalo lilikuwa juu ya maisha ya Yusufu, ya kwamba Yusufu atakuwa mtu mkuu. Challenge ni kwamba hata Yusufu hakujua safari atakayopitia. Bwana asifiwe sana. So maandiko inatuambia na wale wazee ambao walikuwa ni ndugu zake wakamuonea wivu kwa sababu ya hiyo ndoto yake. Na hivyo sasa safari yake ili ndoto yake itimie ikaanza. Bwana asifiwe sana. Ili ukue kile Mungu amekusudia uwe, wapendwa, iko na changamoto, iko na vita mingi. Kila kitu ya Mungu lazima ijaribiwe. Bwana asifiwe sana. Neno hilo, maandiko inatuambia kitabu cha Zaburi ya kwamba neno hili ambalo Mungu alinena juu yake Yusufu lilijaribiwa hadi likatimia. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia unaona ya kwamba Mungu alipanga mpango, na ana mpango mzuri. Kweli maandiko inasema mawazo ya Mungu juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu ni mawazo mazuri. So Mungu alikuwa na mpango mzuri na maisha ya Yusufu, ya kwamba atamfanya kuwa mtu mkuu. Bwana asifiwe. Lakini hakusema ya kwamba kwa sababu utakuwa mtu mkuu, yeah, maisha itakuwa nywe. Hapana. Bwana asifiwe sana. Yeye alisema utakuwa mtu mkuu. Tunaona katika maandiko jinsi Mungu anapanga mpango. Tunaangalia Musa. Mungu alikuwa amepanga ya kwamba Musa ndiye atakuja kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa wa Misri. Bwana asifiwe sana. Na immediately Musa amezaliwa na amri imetolewa, vijana wote wakizaliwa wa Kiyahudi wauawe. Bwana asifiwe sana. Na mama ya Musa akachunga huyu kijana mpaka ikafika mahali hawezi chungwa tena. Akachukua kijana Musa akamweka katika kikapu. Bwana asifiwe sana. Na akafanya nini? Akapeleka mtoto Musa kwa kikapu, akaiweka mto Nile, mto ambao
ulijaa mamba. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba sacrifices zilikuwa zinafanywa katika mto huo. Mamba zile zilikuwa mamba ambazo ziko na njaa. Mamba kumrarua mtoto kama huyo ni dakika ngapi? Bwana asifiwe sana. Lakini mama amechukua ameweka mtoto yake kwa mto Nile. Bwana asifiwe sana. Ninasema kwamba it doesn't matter. So long as God has said it kwa maisha yako. Haijalishi kama utawekwa kwa mto uliojaa mamba. Bwana asifiwe sana. Mungu atahakikisha ya kwamba mtoto wa kike wa Farao amekuja mtoni kuoga. Bwana asifiwe sana. Haikuwa kawaida ya kuoga mitoni, hawa ni watu wakubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini because our God is a God of providence, amepanga safari ya Musa. Hata kabla hajazaliwa, amepanga safari ya Musa. The only way Musa angeingia katika nyumba ya kifalme ya Misri. Na kusudi hii ilikuwa ili Musa apate kuelewa njia zote za wa Misri. Bwana asifiwe sana. Was kuwe na decree vijana wote wauawe. Alafu sasa mama alitoa akili wapi ya kuweka yeye mtoni? Bwana asifiwe sana. Na mtoni si ile ilikuwa sio mtoni hata kama hii hapa. Mtoni iko na mamba. Bwana asifiwe sana. Na anaenda msichana wa Farao anamchukua na anaenda naye kwa nyumba ya kifahari. Na huyu msichana pia anauliza, naweza kupata wapi mtu ya kunyonyesha huyu mtoto? Yes, huu mama ya Musa. Bwana asifiwe sana. Si unaona mpango wa Mungu? Si mama ya Musa alipanga? Bwana asifiwe sana. Lakini nataka uone ya kwamba Mungu wakati amekusudia kwamba atakufanyia kitu, haijalishi watu watapigana na wewe, watu watangangana na wewe, lakini the truth of the matter ni kwamba ni lazima kile Mungu amekusudia uwe kiweze kuwa. Bwana asifiwe sana. Na maandiko ikatuambia kwamba na Mungu akawa pamoja na Yusuf. Because hiyo ndio ya muhimu sana. Uhusiano wako na Mungu, relationship yako na Mungu ni ya muhimu sana. Kama kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili yako, itategemea jinsi ulivyo uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe. Itategemea jinsi uhusiano wako na Mungu ulivyo. Bwana asifiwe sana. So priority ya Mungu ya kwanza katika maisha ya kila mtu ni uhusiano wako na Mungu. Ni kuhakikisha ya kwamba wewe na Mungu muko sawa. Na mahali Mungu anataka uwe hapo. Bwana asifiwe sana. So long as uhusiano wako na Mungu uko, everything else itaingia in line. Ndiyo maana maandiko inasema utafute ufalme wa Mungu kwanza. Na haya mengine yatakufuata. Kwa sababu Mungu anajua unayahitaji. Mungu anajua kile unahitaji. Lakini anataka kwanza utafutane na yeye. Bwana asifiwe sana. Utafute huyo Mungu kwanza. Ukishakuwa na uhusiano naye, kila kitu ingine itakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So maandiko imetuambia kwamba Yusufu, kile kilimsaidia kwa hiyo safari ni kwamba alikuwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na Mungu. Mungu alisimama na yeye. Mungu alimtetea.
Mungu alipanga. Bwana asifiwe sana. He was always there kuhakikisha mpango wa Mungu juu ya maisha ya Yusufu umeingia. Na unajua Yusufu hana habari. Bwana asifiwe sana. Ameshtukia tu ya kwamba yeye hana rafiki, hana ndugu, hana mzazi, wote ameshauzwa, amewekwa minyororo, amekuwa mtumwa. Lakini kwa sababu maandiko inasema alikuwa na Mungu, Mungu alikuwa anatembea na yeye, hata yeye Yusufu aje. Bwana asifiwe. Anajikuta ya kwamba huo msafara, maandiko inatuambia ukabadilisha njia. Mahali ilikuwa iende haikuenda. So pahali alienda kuuzwa, akanunuliwa na Potifa. Bwana asifiwe sana. So akaenda kwa nyumba kufanya kazi, kwa nyumba ya nani? Ya Potifa. Potifa, pale ndiye alijaribiwa na mke wa Potifa. Bwana asifiwe sana. Yeah? Lakini akasema nini? Hata kubali kuacha Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika majaribu hayo, yeye bado alitegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Si ndio mambo imeharibika? Si ndio amewekwa jela? Si akafungwa jela? Akafungwa na wajamaa wengine. Bwana asifiwe sana. Hao watu wamefungwa na hao wakiwa jela kule, wanapiga story nini? Wanaota ndoto kule. Na yeye anawaambia hii, wewe utarudi. Eh? Lakini wewe mambo yako itakuwa mbaya sana. Lakini ukienda, please kumbuke. Bwana asifiwe sana. Jamaa ameenda amesahau ya kwamba Yusufu alimtuma. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, basi Farao akaota ndoto. Bwana asifiwe sana. Anasema yeye nitafutie mtu wa kufanya hii ndoto nipate kuielewa. Hakuna mtu alikuwa anaipata. So ule jamaa akakuja akamwambia kuna mtu huko tulikuwa na yeye jela. Na huyo mtu niliona kama hii mambo anaelewa. Sema leta hiyo mtu hapa. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu aliletwa ni Yusufu. Si Yusufu akaelezea ndoto ya mfalme. Akamueleza vile kutakuwa. Mfalme alisema nini? Mambo kama hiyo, hakuna mtu mwingine anaweza isipokuwa wewe. Na kwa hivyo kuanzia sasa wewe ni prime minister wa nchi hii. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndio maandiko ikatuambia kwamba sasa Mungu ambaye alikuwa na Yusufu akampea kibali na hekima mbele ya Farao. Sasa Yusufu akawa mtu mkuu. Najua hata yeye ilimshtua. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiangalia ilikuwa ni mpango wa Mungu tangu mwanzo kwamba atajaribiwa. Lakini Mungu alikuwa na yeye tu. Pahali anaenda anahakikisha kila kitu inaingia laini yake. Kila kitu inaingia laini yake. Baka habari ya kufika jela ilikuwa tu ni mpango wa Mungu. Baka kufunguliwa kwake na kufanywa mkuu ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Yusufu baadaye anasimama na kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Wakati ndugu zake walikuja anashuhudia. Anawaambia kwamba sina ubaya na nyinyi. Hata mlikuwa mnafikiri nyinyi ndio mlifanya nipitie hii yote. Lakini niligundua ya kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu ndio niweze kuwaokoa nyinyi. Bwana asifiwe sana. Katika safari hiyo nilikuja nikagundua ya kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu ndio niweze kuwaokoa na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So wapendwa, asubuhi ya leo nataka uone hivi ya kwamba uhusiano wa Yusufu na Mungu ndio ulifanya Yusufu kusimama wakati mambo yalikuwa magumu.
Bwana asifiwe sana. Je, ulimfanya kupigana vita na kusimama hadi mwisho wakati alijaribiwa? Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuwa tunajaribiwa katika maisha. Kuna mambo inatusukumaga katika maisha. Unashindwa itaisha lini na itakuwa namna gani. Lakini nakuambia hivi siku ya leo ya kwamba Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu inafanyika Mungu hajui. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu inafanyika ambayo Mungu hajui. Hakuna kitu ambayo inafanyika kwa maisha yako sahihi ambayo inashtua Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hakuna kitu unapitia ambayo wengine wajapitia. Kuna watu wamepitia na wakashinda. Kwa hivyo wewe na wewe jitie moyo ndugu yangu ya kwamba hata na wewe utashinda hiyo vita. Bwana asifiwe sana. Na kile Mungu amekusudia uwe utakuja kuwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yusufu alipitia mambo magumu. Ndugu yake wakamgeuka. Ha? Lakini hiyo yote haikuzuia kile Mungu alitaka awe. Kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 5. Mstari wa 5 part B inasema, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitapungukiwa kabisa wala sitakuacha kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. I will never leave you nor forsake you. Hiyo ni maandiko ambao maandiko inatuambia yeye Mungu ndiye amesema. Na kwa hivyo kama Mungu amesema hata kuacha. Mungu sio kama mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Najua kuna urafiki ya wanadamu ambayo ni urafiki ambao wakati mambo ni mazuri. Lakini wakati kimeumana hautawaona. Wanauliziaga habari zako wakiwa mbali. Bwana asifiwe sana. Ne? Hautawaona. Wanaulizia habari yako. Mekutana na nie. Sijakutana naye kwa muda. Maisha inampeleka aje. Bwana asifiwe sana. Na ni marafiki. Lakini wakati mambo iko sawa, hata simu unapigiwa saa zote, unaulizwa uko aje, poa poa sana, wacha kiumane. Hata hizo simu za kutia moyo hauzioni. Wanaanza kuongea mambo yako mbali. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hawezi akakuacha. Kuna watu wameumia wapendwa. Kuna watu wako na vinonda katika maisha yao. Kwa sababu ya maneno walisemwa na watu yao na marafiki yao. Bwana asifiwe sana. Mtu akaongea habari ya ndoa yako ikakuuma sana. Mtu akaongea habari ya watoto wako ikakuuma sana. Ninasema hivi asubuhi ya leo ya kwamba inawezekana umepitia, lakini Mungu hatakuacha. Bwana asifiwe sana. Katikati ya hiyo mambo, katikati ya hiyo shida umepitia, katikati ya vinonda umewekwa ni watu, Mungu hatakuacha. Hivyo ndivyo anasema. Alikuwa na Yusufu na wewe atakuwa pamoja. Jitie moyo dada, jitie moyo ya Bwana asifiwe. Usione kama hii jambo limekuja kukumaliza. Ni njia tu ya ufikie hatima yako. Ni njia tu. Machozi unalia leo itakuja fika mwisho. Aibu unapitia leo itakuja fika mwisho. Bwana asifiwe sana. Kuhangaika unahangaika leo itakuja fika mwisho wake. Kwa sababu Mungu ataruhusu upitie hiyo ili apate kukuinua tuanapokuwa. Jikaze. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili Yusufu alikuwa na Mungu, ilimpa sababu ya kustahimili na kuvumilia na kusimama, and finally he became a victor. Bwana asifiwe sana. Kama Yusufu alitokea hivyo, you can also be a victor katika jina la Yesu. Mungu haja kusudia ushindi. Mungu amekusudia uwe mshindi. Kile anahitaji ni uhusiano wako na yeye uwe victor.
ukue imani, that you have a good relationship with God. Ndio maana alisema Mungu ni Yusufu. Bwana sasa. Na kama alikuwa na Yusufu, ako na wewe pia. Na atakusaidia katika Yesu. Ninakuombea siku ya leo, wewe unapitia hali ngumu na changamoto, ya kwamba Bwana aachilie neema katika maisha yako. Neema ya kustahimili na kugojea na kupata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu, dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo, ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu. Na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele, ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana, upate kuniokoa, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.